بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد قبل هتجانز دراسة tungependa tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya wenye matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waondolee matatizo wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee walioteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao zipatane wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa waliokufa Mwenyezi Mungu awape maghfira na msamaha awakutamanishe na wema na sisi tulokuwa hai Mwenyezi Mungu atupe istiqama katika dini na atupe thabat na atupe kufuza katika ibada wala situpe mtihani katika taa na waliokuwa mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu awakurubishe na ambao hawajapata Uislamu Mwenyezi Mungu awalainishe wapate ule Uislamu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar na wale ambao kwamba walioko safari Mwenyezi Mungu awarejeze salama na huu uchaguzi utakaokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutegulie wale viongozi ambao kwamba watakuwa ni bora kwa Uislamu na Waislamu insha Allah Ta'ala na kwa umma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila atakao mazuri kwa Uislamu na Waislamu Mwenyezi Mungu amuafikie na kila atakao mabaya kwa Uislamu na Waislamu Mwenyezi Mungu aigeuze nia yake na ampe mazuri ambayo yatakuwa ni kwake. Aujalie uwe bardan wa salama, kusitokee balaa yoyote, kusitokee matatizo yoyote bi rahmatihi ya arhamar rahimin. Katika darasa letu la kuelezea namna gani umuhimu na faida ya ibada ya haji. Ibada ya haji ni ibada ambayo kwamba tumeelezea umuhimu wake, tumeelezea faida takriban kwa masiku manne, tumeelezea faida zake. Nini faida ya hija? Tumefika katika kuelezea baada ya kuelezea kuazimia kwenda hija, sasa tumeingia katika kutufu. Masala ya kuazimia, yani tumeeleza ukiwa umeazimia safari kama hini, ujue kama namna unavoata mji leo ukauiata Mombasa na utaata dunia uende akhira. Kwa hiyo ikiwa uiachapo Mombasa kwenda sehemu hukuizoea, kuna maandalizi huwa wataka ujiandalie nayo. Je, mimi na wewe twenda akhira, tuna maandalizi gani tumejiandalia na safari kama hini? Kuna maandalizi yoyote ambayo kwamba wewe umejiandalia nayo? Au huna hakika kwamba safari kama hini wewe utakuwa mwenye kwenda safari ya kesho akhira? Yataka maandalizi makubwa sana. Kadhalika
unapoazimia kwenda hija, ujue wewe wenda sehemu hukuizoea, sehemu ni geni na wewe. Sio wewe uweko Maka baada wasema mimi bwana sikuzoea kula bila achari, sikuzoea kukosa chai, sikuzoea kukosa karata, sikuzoea kukosa dumna. La haula wala quwata illa billahi la aliyul azim. Basi ulizoea ziwa la mama, mbona uliliata? Kwa hiyo kiwa umeweza kuwata haya, sasa amua, sasa mimi niko livu na kila ada na kawaida yangu. Na ndio kaona tumeekewa nguo, Mwenyezi Mungu alijua watu watakuwa wakivaa nguo tofauti tofauti. Na hakuna avao ihramu. Lakini ikawekwa ile ihramu kwa ajili ya hija tu au umra tu, kusudi ikiwa umeweza kuepukana na nguo uliozoea, uweze kuepukana na ada ambazo kwamba umezoea. Kadhalika ni muhimu sana iwe makusudiwa yako na malengo yako ya kuazimia ile safari ya hija ikhlasi, sio kujulikana, sio kutambulikana, sio kujigamba. Hatusemi kutambulikana na kujulikana maana usiwaambie watu, la. Lakini isiwe kuambia ni kwa mufahara. Meona? Nyiketini tumufanye kazi. Mimi nenda zangu hija mara hii. Kwani mimi nyinyi? Sisi bwana watani na sisi bwana. La. Wende, usijione wewe ni bora. Huku wewe wenda na hujui, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutakabalia amali yako amla? Uwe na hofu, wamuaga mtu na wamwambia niombea na mimi Mwenyezi Mungu, hasa Mwenyezi Mungu anitakabalie hii amali nenda kuifanya. Ukisha kuwa wewe umekuwa ni mwenye kusafiri, umefika zako Haram, umefika zako Maka, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwafikia wewe, ukenda mji wake mtakatifu, mwambie nakuomba uniingize katika pepo yako tukufu. Kama ulivyoniingiza msikiti wako mtukufu, basi na mimi nakuomba ya Rabbi, guu hili usiliharamishe kuingia peponi. Ikiwa katika ardhi kuna sehemu yafaa kuitwa pepo ni hii Maka, basi na mimi ya Rabbi nakuomba, kama ulivyoniingiza huu msikiti wako uliokuwa umeutukuza, msikiti wako ambao kwamba umeusharifisha, na nakuomba uniingize katika mahala ambako kwamba mahali kama hapo ni sababu za rehma yako wewe, ni madhhar, ni sehemu yaonesha kama aingiao hapa wewe umemrehemu. Ukianza kutufu, manake misikiti yote kawaida ukiingia utaanza kuswali raka mbili, ila msikiti wa Haram wa Makka, Masjidil Haram, msikiti wa Makka hauna tahiyatul bait, tahiyatul masjid, una tahiyatul bait. Msikiti kawaida una raka mbili za sunna utaswali, lakini Makka huswali raka mbili ukiingia, mwanzo utatufu. Baada ya kutufu ndio uswali katika makamu Ibrahim. Kutufu ni kuzunguka. Na kuna sharti zake ambao tutaelezea wakati tukieleza namna ya kufanya amali ya hija. Kutufu ni kuzunguka ile Al-Kaaba mara saba. Lazima iwe mara saba. Na alhamdulillah waweza ukatufu, umechoka, pumzika, kisha endelea. Sio wewe utufu huwezi taabani. Sema kuna sehemu ambao kwamba ndio waanza kutufu. Katika kutufu ni lazima ukizunguka Al-Kaaba iwe mkono wako wa kushoto, lazima. Huwezi kwenda namna hii, lazima uende namna hii. Kama hii ni Al-Kaaba uizunguke namna hii. Ukizunguka namna hii haiswi. Kwa nini? Basi Mwenyezi Mungu ameweka lazima. Wanazuoni tu wasema kwamba ati moyo uko upande wa kushoto huwa karibu zaidi na ile Al-Kaaba. Kwani wewe wafanya ile tawafu kwa ajili ya Al-Kaaba au kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo lazima utufu uwe mkono wa kushoto. Al-Kaaba yuko upande wako wa kushoto. Na wewe ujione kama wafanana, wajifananisha na malaika
ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasema hafina min hauli al-arsh, wameizunguka arshi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao waizunguka arshi na wewe waizunguka al-Kaaba, kujifananisha. Sababu hii al-Kaaba ni nyumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza. Hakukitukuza kitu ndani ya ardhi kama kuitukuza al-Kaaba baada ya utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ujue maksudiwa si mwili uzunguke. Maksudiwa ni wewe moyo wako ndio uwe watufu. Watufu huku ukijua kwamba ya Rab, hii sehemu ambayo kwamba wewe umeniamrisha mimi kuizunguka, bila shaka umeitukuza. Ya Rabbi, na mimi naitukuza na kuomba na wewe kama ulivyoitukuza hii nyumba, na mimi unitukuze. Na hapa kuna masala muhimu nataka nielezee. Ni sunna, si lazima kwenda kulibusu Hajaril Aswad. Ni sunna, si lazima. Lakini ni sunna, ni lazima utunge kutomuudhi mtu. Ni lazima utunge kutomuudhi mtu. Kuna watu wao muhimu ni Hajaril Aswad, kimtoa mwende choo, kimtoa matapika, kimtoa jasho, kimtoa kisigino, kimtoa chanda, kimtoa ukucha, potele ya mbali. Mimi nataka Hajaril Aswad by any means, kivyovote, shauri yake, tamtoa mtu tu izito, yeye hajali. Ni afadhali wewe ulisalimie kwa mbali kwa nia kwamba ya Rabbi, nina hamu sana na mimi nilibusu, lakini naogopa kwenda kumuudhi Muislamu mwendani wangu, nikaata kumuudhi Muislamu mwendani wangu, nikalisalimia kwa mbali, ukabusu ule mkono wako. Wewe wapata thawabu zaidi kuliko ule alokula zinganga. Kitoka kisha sihaba. Kuna kazi. Waweza ukapata na madhambi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati alipohiji, Mtume amehiji hija moja tu baada ya Uislamu. Hija moja tu. Mtume hakuhiji hija nyingi, hija moja tu alihiji. Umra alifanya nne. Mtume umra alifanya nne. Hija ni moja tu. Lao mtu akakuuliza, Mtume alihiji mara ngapi? Mwambie baada ya Uislamu alihiji mara moja. Na ndio ile hijjatul wadai, ile aliyotaja Mwenyezi Mungu يوم الحج الأكبر. الحج مرة موجد ألفوك وين رحيجة واتووت ولو سكية متومي مرأيني أتحيجي كلا موجة أكاجي توكيزا كلا موجة أكاجا كوكاوا ماكا هابا بلا شاك بلا شاك وليوتو واتوا كسكية شيخ فلاني أميكويا تسوالي شيبو كتسوالي وفاكا برابراني أو سيو na ni shekhe tu, hatuna uhakika wake, pengine ni shekhe msikitini na sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi nampenda. Sudesi imekuya kutaswaliwa paka marikiti swafu, au sio? Kila mpenda usudesi taona nafasi ni kwenda kuswali kwa sudesi bwana, na swali na sudesi. Fikiria kuhiji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ulikuwa unataka kuja vipi wewe? Ulikuwa unataka kuja vipi? Kukajaa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kutufu alikuwa amepanda ngamia kuwaonesha watu yatakiwa utufu vipi. Akainua simbo yake, alikuwa na gongo amelibeba, ana fimbo ameibeba, akainua akaelekeza upande wa al-Kaaba wa Hajaril Aswad, akasema bismillah, kisha akabusu ile fimbo kusudi kuwaonesha watu kwamba ikiwa huwezi kufika, basi shiria mkono au shiria kitu chochote ulionacho. Hakusongamana na watu, hey, watu mimi nibusu Hajaril Aswad. Shiria. Wana wenyewe kizungu waitaje flying kiss, sio? Ndio, wanaita flying kiss. Sio? Au flying kiss ni ile, sio? Lakini ile
Munaitaje? Utaitaje? Manake kuna ile kisi, kisha umrushia mtu. Utaitaje? Haula wala. Bama frush, utaitaje? Hamjui? Nyinyi, kezenu hamuapi zambali, taka misukar. Mkeo kwa mbalo, sambazia ile, munaitaje ile? Ha? Flying kiss. Sasa mtume akaipa ile Hajar al-Aswad. Kutuonesha sisi. Jamani ni kukiwa na zahma. Si lazima wende mpaka hapo potelea mbali. Na wasia alimpa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Sayyidina Umar alimwaga mtume akamwambia Rasulullah, mimi nimeazimia kwenda kufanya umra. Mtume akamwambia, ashirikna fi duaika ya ukhayya. Ukienda usinisahau na mimi na dua. Mtume pia atakadua kwa watu. Tufundisha mimi na wewe. Mtu akikuaga safari na mahala penye dua, mwambie niombea na mimi. Kuna watu wajui kuambia niombea na mimi, kuambia usinisahau maji ya Zamzam. Mwambie nitakuombea, haitoshi. Muhimu mletee maji ya Zamzam. Dua hataki, hataka maji ya Zamzam. Sawa, ananiletea na mimi tende. Mwambie nitakuletea dua, akwambia nataka zawadi bwana. Nitakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume SAW alipomwambia Sayyidina Umar, tushirikishe na sisi kwenye dua zako, akamwambia maneno haya, ya Umar, mimi najua wewe ni mtu wapenda sana dharubu dharubu, yani maguvu maguvu. Tahadhari katika kutufu kwako usivunde khatiri ya Muislamu. Usimuudhi Muislamu. Ama akamwambia, kumuudhi Muislamu ni jambo baya kwa Mwenyezi Mungu kuliko kuivunda Al-Kaaba. Yaani mtu miskini alikwendao peja kikumbo. Wewe fikiria, mtu uko pale wewe umkanyage mpaka umtoe kucha inu ya Rabb, na wewe mtoe kwenye Uislamu. Haona hii? Haula wala quwwata. Kwa sasa badala kuombeana mwapizana, simuudhi mtu. Wewe kila ukiwa utajiepuka sehemu ya kuudhi watu ni bora. Afadhali uudhiwe wewe na ujue thawabu ni nyingi zaidi kuliko ule anayeudhi watu. Umekwenda kutupa mawe, umeona msongamano, kaa kando mando. Ngojea wamalize, nenda ukatupe. Umekwenda kwenye shughuli yoyote, umeona msongamano, subiri. Usimsonge mtu, waate watu wakusonge wewe. Lakini wewe jitahidi, sio. Aya. Na kujionesha kwamba mimi hamnijui mimi, ngoja nionyeshe afya yangu. Pale si mahala pa kuonesha afya yako. Afya yako ionyeshe nafsi yako. Wewe unataka kujionesha kwamba una afya, jionyeshe kuwa wewe ni mnyonge kwa Mwenyezi Mungu, huna lolote, huna nguvu, huna chochote, ni dhaifu. Simuoneshe Mola kwamba wewe umekuja una nguvu, atakuja kuweka kitandani. Kwa hiyo wakati ukitufu, muhimu ni moyo wako. Moyo. Moyo. Ya Rab, natamani na mimi nibusu Hajar al-Aswad. Lakini, lao si huu msongamano na kuogopa kuudhi watu, ningekwenda kulibusu. Utapata thawabu za kulibusu. Na ujue, Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea kwamba tawafu ni kama swala. Ila kwamba kwenye tawafu waruhusiwa kuzungumza. Kwenye tawafu yaruhusiwa kuzungumza. Hata swala mwanzo mwanzo ilikuwa watu waweza kuswali, kisha kumwambia mtu bwana ukitoka na kutaka ndani ya swala, kisha ikakatazwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, la tasluhu fihi min kalami nnas innama hiya at-tasbihu wat-tahmid. Katika swala haifai maneno ya watu. Ikabaki kwenye tawafu ya ruhusiwa. Lakini ya nini wewe uzungumze na watu, uzungumza na Mola? Wewe uko kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wapenda kunena mpaka wakiwa kwenye tawafu wao kunena tu. Mwanzo tufu kisha zungumza. Na kwenye tawafu ndio mahala ambako kwamba tuskabul awarat. Kama wewe una matozi, lia hapo. Fa illam tabki fatabaki. Kiwa uwezi kulia, jilize. Utalia wapi wewe? Gari yako ikichomeka,
Nyumba yako ikichomeka, mke wako akifa, mzee wako akifa, mtoto wako akifa, ndugu yako ndio unajua kulia wewe. Unajui kumlilia Mola wako? Unajui? Mlilie. Asa inshallah uangalie moyo wako au vishe mahaba ya kumpenda yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe jua ukiwa kwenye tawafu ni kama uko ndani ya swala, tofauti waruhusiwa kunena, lakini ya nini uzungumze? Wewe mazungumzo yako lete dua. Dua yoyote. Hujui dua wewe, kithirisha Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ingawa dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta baina rukuni liyamani na Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad iliko kwa hapa. Rukunu liyamani iko hapa. Kisha hini ni rukunu shami. Kisha na hii huku ni rukunu liraqi. Yani ukitoka Hajar al-Aswad waja rukunu liraqi, kisha waja rukunu shami, kisha waja rukunu liyamani. Baina rukunu liyamani na baina Hajar al-Aswad ndio Mtume swalla Allahu alayhi wa sallam akileta Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya karimu ya satar ya rabbal alamin. Hujui dua hiyo, taja Mwenyezi Mungu tu, sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, au lete istighfari, astaghfirullah, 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 mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almuhimu usibaki wewe kazi yako kuangalia huyu na yule, yule uko vipi, huyu uko vipi. La, ishughulishe na taa tu, lete ibada. Baadaye kama ni sunna kulibusu Hajar al-Aswad, kuligusa na kulibusu, ni sunna kuja istilamu ar-ruknu al-yamani. Kadhalika ni uzuri ukimaliza kuhiji ukitufu wende ushike zile bi astari al-Kaaba kwenye multazam. Baada ukitoka kwenye Hajar al-Aswad kuna mlango pale. Bale baada mlango tu ule sehemu ile yaitwa multazam. Wende ushike ulie. Lakini baada ya kumaliza kutufu, umepata sawa, hukupata simama hata mbali. Muombe Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu. Iwe nia yako, ya Rabbi, kama ulivyoweza kunikurubisha na hii nyumba yako tukufu, basi nikurubishe na pepo yako. Ya Rabbi, kama mimi nilivyokuja sehemu kama hapa, hubban ilaika, si lingine ni mapenzi kupenda wewe, wa shauqan ila qurbika, si jingine mimi nakutamani ya Rabbi, kwa hiyo nakuomba unikurubishe katika janabika al-musharrafa, unikurubishe katika kitengo chako ambacho cha waja uliowatagua. Kadhalika ujue wewe ile al-Kaaba ndio sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka ya kumvoti yeye bai'a. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atambia, yoyote atakaye kulibusu au kuligusa Hajar al-Aswad, na kama nilivyosema si lazima kuligusa, kuligusa umepata nafasi liguse, hukupata kulisalimia namna hivi ukabusu mkono wako, basi litakushuhudilia siku ya kiyama, sema ya Rabbi, fulani alitoka Kenya, fulani alitoka Ulaya, fulani alitoka Tanzania, fulani alitoka Amerika, akaja kubai kuvoti kituo ambacho kwamba wewe ndio umetaka watu waje kuvoti, kukubali kwamba wewe ni Mola wao. Ukiwa kwenye al-Kaaba usisahau kujiombea dua yoyote na kuwaombea wendani wako, na kuwa na hamu ya kuombea wenzako kuliko kujiombea wewe. Kuwa na hamu kuwaombea wenzako kuliko kujiombea wewe. Nikupe faida ya kumuombea mwenzako. Yoyote akitaka kutekelezewa jambo lolote, ukitaka kujibiwa jambo lolote, useme ya Rabbi, nipe na mimi kazi. Sema ya Rabbi, wape wasokuwa na kazi, kazi ya halali,
wewe ombea wenzako, huku kuna malaika na yeye huku ombea wewe, ukwambia walaka mithlu dhalika, na wewe Mungu akupe kama hiyo. Ya Rabbi asokuwa na nyumba mpe nyumba, na malaika ukwambia na wewe Mungu akupe. Sasa dua yako iko baina wa baina, lakini dua ya malaika 100%. Hata kuna bwana mmoja ilikuwa akila na mke wake, siku zote umwambia, haya mke wangu tulete dua, uomba ya Rabbi sijui kadha, ya Rabbi kadha, kisha uinua mikono, ya Rabbi. Hasokuwa na mke mpe mke, ule mke akamwambia usiombe dua hiyo, manake malaika atakwambia walaka mithlu dhalika, na wewe pia Mungu akupe mke, sitaki dua hiyo usiombe. Salala kwenye dua pia eh? Usiombe dua hiyo, naomba dua nyingine yoyote ila kwamba asokuwa na mke Mungu ampe mke, na wewe Mungu akuongezee tena. Sitaki, usiombe dua hiyo. Lakini ni hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dua ya yoyote kumwombea mwenzake na malaika, Mwenyezi Mungu hukuwekea malaika na yeye akawa hukwambia walaka mithlu dhalika, walaka mithlu dhalika. Kwa hiyo wewe ukitaka jambo lolote, wewe waombee watu tu, ya Rabbi waongoze watoto wa marafiki zangu, waongoze watoto wa Kiislamu, ya Rabbi waondoshe balaa watoto wa Kiislamu, malaika akwambia walaka mithlu dhalika, na wewe namna hiyo hiyo Mungu atawaongoza watoto wako, atawaondolea balaa watoto wako. Unaona? Lakini kuna watu hawajui kuwaombea watu. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari moja Mtume ilikuwa katika Ramadhani sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alinua mikono akanena, ya Allahumma ighfir li Aisha ma qaddamat wa ma akharat wa ma asrarat wa ma a'lanat. Oho, Sayyidina Aisha kafurahi, yani msamehe Aisha madhambi aliyofanya kwa siri na kwa dhahiri, ya zamani na mapia. Sayyidatina Aisha alifurahi furaha haina mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza asurirti, akamwambia umefurahi, akamwambia wa kaifa la ya Rasulullah, vipi sifurahi uniombee na mimi dua kama hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hiyo ni dua yangu kwa ummati wangu kila usiku, Allahumma salli wa sallim alayhi, kila usiku mimi nawaombea ummati wangu dua kama hii. Ana, lakini kuna watu hajui kuwaombea wenzao mazuri, yeye kujiombea yeye tu, ya Rabbi. Akiinuka usiku kisha kumwambia ustadhi, mimi naomba sana lakini bana siyaona. Ukiomba we mwenyewe ni wewe. Sasa ukiwa ni mkweli ni wewe, ukiwa si mkweli tatizo ni wewe. Lakini ukiwaombea wengine, wewe huombewa na malaika. Sasa huwa ile dua ni 100%, sababu Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia dua ambazo kwamba hazirudishwi ni dua akhun li akhihi an dhahri al-ghaib, ni mtu kuwaombea mwenzake na yeye mwenyewe hajui. Dua ukitaka itakabaliwe, muombe mwenzako na yeye hajui. Ni tofauti kuliko kumwambia ustadh, Mwenyezi Mungu akubarikie. Wewe sema tu Mwenyezi Mungu ambarikie ule ustadhi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Hiyo utakabaliwa zaidi kuliko kumwambia ustadh, tunataka tukuombe dua. Mwataka muniombe, ombani mimi sipo. Kwa hiyo wewe ukitaka dua itakabaliwe, muombe mwenzako na yeye hajui. Ukimuombea dua huwa makubuli, na malaika atakuombea wewe, na wewe dua yako itakuwa makubuli kwamba imeombwa na malaika. Kwa hiyo dua ya kwanza ni mtu kumuombea mwenzake na yeye hayuko. Dua ya pili ni dua ya mzazi kumuombea mtoto wake. Oh, kuwa na hamu siku zote mzazi wako akuombee Mwenyezi Mungu. Kuna watu hawana hamu hiyo, hawatamani, hawajui thamani ya mzazi kumwambia asante mwanangu, Mwenyezi Mungu akubariki. Oh, ya salam, ya salam. Lakini hata hili hawaliti maanani wao, jambo la kuombewa dua na wazazi kabisa, si mpaka wajue thamani ya wazazi. Kwa hiyo wewe kuwa na hamu ukifika sehemu yoyote tukufu, kama sasa wewe hujenda hija, inua mikono kila usiku, ya Rabbi, kila sokwenda hija, ya Rabbi muinulie hatua aende hija. Malaika nayo sema na wewe Mwenyezi Mungu atakuinulia hatua. Mara utasikia tu bosi wako, ndo shauri hapo, shaye kwenda Maka, haya mara hii funga, jiandae sawa kwa sababu wewe uliombea wenzako. Lakini wewe
watamani wewe tu, ya Rabbi mimi, ya Rabbi mimi, ya Rabbi. Huyu muombao hana uwezo wa kuwafanyia wengine akikufanyia wewe? Kuna bwana mmoja aliulizwa, kwa nini wewe ukitamani kitu chochote Mwenyezi Mungu ukufanyia? Akaambia, mimi nina tabia moja, kabla kujitamania mimi kitu huwatamania wenzangu. Basi Mungu nipa mimi. Nikimwona mtu hana kazi, ya Rabbi mpe naye kazi. Mungu nipa mimi kazi. Ya Rabbi mpe naye mke. Mungu nipa mimi mke. Ya Rabbi mpe naye afia. Mungu nipa mimi afia. Ya Rabbi mpe naye kadhaa. Mungu ni muona. Na sijamuona mtu na jambo lolote baya, ila ya Rabbi muondoshe naye jambo baya. Mungu niondoshe mimi. Ya Rabbi muondoshe naye hasadi. Mungu niondoshe mimi. Lakini kuna watu hawajui kuombea watu mazuri na kuhusudu watu mbele mbele. Fulani wale upata wao tu. Kwani wale wamepewa na nani? Alowapa wale zimekwisha kwake? Wewe ukiona amepata, nena Mwenyezi Mungu ambarikie na sisi atupe, au sio? Mwenyezi Mungu ambarikie na sisi atupe. Lakini wewe wataka kupata wewe, na huona dhiki, kwa nini fulani, kwa nini faltani, kwa nini alani? Usiwe na tabia hiyo. Hii ni tabia ya uhasidi. Walhasud la yasud. Hasidi siku zote hapati matakwa yake, kwa sababu yeye hakuridhika kwa kile kipawa cha Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu humnyima na yeye kutaka. Yeye utamani akose tu mwendani wake. Wewe omba na wewe, ya Rabbi, kama ulivompa fulani, nipa na mimi. Ya Rabbi, kama ulivompa fulani, mbarikie. Mwanzo muombe hilo. Mbarikie na mimi unipe. Kadhalika wakati ukenda kusai, baada ya kutufu utatakiwa kwenda kusai. Kusai ni kwenda na kurudi. Ukisema fulani, wewe nawe unani usai, manake henda huku ukirudi huku, ndio kusai. Kusai ilo kusudiwa yani ni kutoka Swafa kwenda Marwa, na utoke Marwa uende Swafa. Kuna watu pale henda tu wao, henda akirudi parefu, mparefu. Manake katika amali za hija, amali ngumu ni kusai parefu. Kama wazee hivi sasa hivi akipiga tripu zake zile saba, akimaliza na huchokesha zile tiles zilivyo, ukitoka miguu kuuma, manake ule ubaridi na kutembea kwenye tiles. Sasa wakati wewe unaposai, kumbuka kwamba wewe wazunguka zunguka katika makawanda ya ubudia, kwamba wewe wazunguka katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione wewe ndo Swafa na Marwa basi, Kumbuka namna gani mja atakapokwenda kwa mkubwa wa kilimwengu, wataka kuonana naye, ukawa hujui, utapewa nafasi fulani, yuko pita, msubiri, au subiri hapo nde. Utakuwa henda huko, huwezi tukusimama mahala pamoja kama askari, au sio? Henda huko, ukirudi huko ukasema sijui nitafunguliwa au sifunguliwi, la kwanza. La pili, sijui nitawe atanipa ruhusa kuonana na yeye, au akitoka atasema nije siku ya pili, si ndio? Unahamu toka koko umekuja, wataka kuonana naye. Kwa hiyo wewe umekuja Swafa, wazunguka zunguka, sijui Mwenyezi Mungu atanikubali au hatonikubali. Na hasha sikukubali ikiwa wewe walijua hilo, lakini ikiwa wewe henda tu kama farasi wa kijini, huna malengo yoyote, la. Kumbuka kwamba wewe umekuja pale, umekuja katika nyumba yake yeye. Je, atakufungulia? Je, ataonana na wewe? Wewe watarajia, ya Rabbi, kama ulivyonitoa hapo ukanifikisha mpaka hapa, ya Rabbi usinifungie milango yako. Si waweza wewe ukatoka kwa khiari yako mpaka nyumba ya governor, nyumba ya president,
paka ikulu. Kambiwa, subiri, president uko wapi? Walillahi almathalul ala. Kwa hiyo wewe umekwenda nyumba yake yeye Allah. Wazunguka zunguka kutaka kufunguliwa uingie katika rehabi yake. Uone, upate uone ule ufalume wake katika toa yake. Akuoneshe ladha. Kadhalika kule kuzunguka zunguka kwako ujue kwamba mimi nikienda huku mpaka kule. Nikitoka kule mpaka kule. Hii moja ni mizani ya kupimia mema. Na hii nyingine ni mizani ya kupimia maovu. Ipi itazidi mwendani wake? Ya Rab. Ya Rab. Mimi nakumbuka huku kwenda na kurudi kwamba mizani ni mbili. Moja ya kupimia mema, moja ya kupimia maovu. Ya Rabbi, thaqil mawazini. Ifanye mizani yangu ya mema iwe nzito. Wa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo kumbuka wewe, kila ukitoka huku kwenda huku, kumbuka kwamba kafatail almizan, zipimaji ziwili, kimoja huku kiko upande huu, kimoja kiko upande huu, kipi kitazidi mwendani wake? Kisha kimaliza kusai, mataka muelekee Arafa. Arafa ni uwanda mkubwa sana, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuwasikitikia waja wa ummati wake alisimama kwenye Jabalur Rahma, lakini akasema maneno haya: waqaftuha huna wa Arafa kulluha mawqif. Mimi nimesimama hapa, lakini Arafa yote hini yafaa mtu kusimama. Si lazima manake aje asimame hapa. Utakuta watu badala yeye akae ajishughulishe na ibada, kwambia mimi nenda Jabalur Rahma. Wenda kufanya nini hapa mpaka Jabalur Rahma atukue masaa, jua kali? Badala angekaa pengine angeleta dhikri zaidi, angemtaja Mwenyezi Mungu zaidi, angemtaja Mwenyezi Mungu uzuri zaidi. Atoke ende, akifika kule taabani, asipangine astaasiwahi zahma. Wajua wasosoma upata tabu sana kule hija. Kuna mambo yeye huona lazima afanye. Hakuna lazima. Hakuna lazima ya kuwa wala kwamba ni sunna usimame kwenye Jabalu Arafa. Ile Jabalu Rahma ambalo laitwa Jabalu Rahma. Mtume amesema waqaftu hahuna. Mimi nimesimama hapa, lakini wa Arafa kulluha mawqif. Wewe muhimu uweko Arafa, jishughulisha na ibada. Aliyoko Jabalur Rahma na aliyoko mbali ya Jabalur Rahma, wote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu wako Arafa, wote ni sawa sawa. Watafautiana namna ya nyoyo zao zimefungamana vipi na Mola wao. Basi usijione ukisha kwenda Jabalur Rahma khalas wewe minal faizina. La, moyo wako waweza wewe uko kule, lakini moyo wako ukawa uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukifika Arafa, utakapokuona ule msongamano, watu wote labisina thiaba albidhi, wamevaa nguo nyeupe, huwezi kumjua anaye raisi ni upi wala maruusi ni upi, anayetawala ni upi wala alotawaliwa ni upi, maskini ni upi wala tajiri ni upi, huwezi kujua. Huwezi kujua kabisa. Na ukisikia zile sauti zimeinuka zote kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, ala ikhtilafi lughatihim, lugha tofauti tofauti, wote wamlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kwamba kuna siku na wewe utakwenda kukusanywa kama namna hii, watu tofauti tofauti. Yawma yasduru an-nasu ashtatan liyaraw a'malahum. Ona, siku watu watakao kufufuliwa, watu watakapokutolewa kwenye ardhi,
sehemu moja, yauma yakumu nnasu li rabbil alamin, siku watakao kusimama watu wote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka siku hiyo itakuwaje hali yako, tena uratan hufatan. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia, ili hali yuhsharu nnasu yawma alqiyamati uratan hufatan, watafufuliwa watu siku ya kiyama hali ya kuwa hawana nguo, hali ya kuwa hawana viatu. Sayyidatuna Aisha amwambia, ya Rasulullah, yandhuru ba'dhuna ba'dha, basi tutakuwa watu wakiangaliana, mwangalie fulani, fulani hata nguo hana. Akamwambia, ya Aisha, al-amru ashaddu min dhalika, mambo siku hiyo yatakuwa makubwa kushinda kumtaka kumtambua, kujitambua wewe kwamba huna nguo. Mambo siku hiyo yatakuwa makubwa zaidi, hata kumjua mwenzako hana nguo, wewe mwenyewe utakuwa hujijui kama una nguo. Na mtu wa kwanza atakayekuvalishwa nguo ni Nabii Allah Ibrahim. Sababu walimvua nguo siku ya kumtia kwenye moto. Mwenyezi Mungu atamlipa kuwa yeye ndio wa kwanza atakayekuvalishwa nguo siku ya kiyama. Jazaa ile ya kuvuliwa nguo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu leo wavalishwa. Sasa wewe tuambie, hawa na wake wetu wafua nguo kwa kumwasi Mungu, watarajia kustiriwa kiyama? Ule alivuliwa nguo kwa ajili ya kuadhirishwa na kwa ajili ya kuteswa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio Mungu akamsitiri. Wewe Mungu amekusitiri, wamwambia Mungu, mimi sitaki, nataka kwenda tupu. Mungu wewe ataka kufanya nini siku ya kiyama? Na kisositiriwa na Mungu nani atakistiri? La ilaha illa Allah. Ukhti yangu, mamangu, jistiri. Jisitiri, asa Mwenyezi Mungu akusitiri siku hiyo. Usipende kujionesha. Usipende kujitamba na nguo. Man labisa thawba shuhuratin fi dunya, labisahu Allahu thawba madhallatin fil akhirah. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia, yoyote atakayekuvaa nguo ya kujitamba, nguo ya kujitangaza, nguo ya kujifakhirisha, nguo ya kujiona duniani, Mungu siku ya kiyama atakwenda kumvalisha nguo ya madhila. Mshawahi kuona kanzu kama hii? Galie baba, zikanzana na mitumba. Mshawahi kuvaa buibui? Umeliona buibui hili 1030? Sawa, lakini jua, albasahu Allahu thauba madhila, Mwenyezi Mungu atakwenda kumvesha nguo ya udhalilifu. Tena Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atasema, akatwambia kwamba atainuliwa namna nini? Aambiwe, hadha kana yu'adhimu ma haqqara Allah, huyu alikuwa akitukuza vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amevifanya duni. Vile vitu ambavyo amevifanya duni yeye alikivitukuza. Unaona? Fatatasaqata luhuma wajihi min alwajal, zianguke zile nyama za usoni mwake kwa aibu ile atakao kuiona, ile aibu atakao kuisikia, nyama zote za mwilini zianguke. Subhanallah. Kwa ajili ya nguo tu, ajili ya nguo tu. Nguo umeinunua kwa bei ghali, tena pangine umekwenda kuweka na rahani vitu atakashuga la 1030, shuga hilo likusababisha siku ya kiyama upate khizi na wabal. Kando umeinunua 10,000 upate khizi na wabal. Kwa nini usivae kitu cha kawaida? Kisha wewe uwapo Arafa, kumbuka kwamba mavazi yote unayovaa hayana thamani kwa Mwenyezi Mungu. Na lao yangekuwa na thamani, Mwenyezi Mungu angetuambia, haya, kila anayekuja Arafa leo naje zile nguo za Zare zile azivae, au sio mzee? Zile nguo ambazo kwamba unazo bora. Suruali gani wewe umeinunua kwa ghali? Kitambi gani umekinunua kwa bei ya juu? Kanzu gani umeinunua kwa pesa ya juu? Shuga gani umelinunua ghali? Haya, vaeni leo. Lakini la, mimi si kwangu mimi thamani, mimi kwangu mimi thamani si nguo, thamani ni moyo. Kwambia, angalia, hakuna sehemu ambayo kwamba mimi naifurahia kama leo siku ya Arafa. Lakini angalia, sikuwataka waja wangu waje na nguo nzuri nzuri, bali nimewaambia alhajju ashatha aghbara, haji ni ule alokuja na vumbi vumbi, hajaoga, hajatia perfume,
yunuka jasho, mzima vumbi, huyu. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume atuambia kwamba Mwenyezi Mungu awaambia malaika, waangalieni waja wangu, jauni shu'than ghubra, waangalieni, wamenijia mimi hali ya kuwa wachafu wachafu wa vumbi, hali ya kuwa wachafu nyele hawajazitana, ghubra, hali ya kuwa wana vumbi. Maana wewe kuanzia mwezi tisia umehirimia, kuanzia mwezi nane umehirimia, hukupata kujitana, hukupata kujitia mafuta kwenda zako Arafa, mzima vumbi, nuka jasho. Tena tahadhari, usimwambie mwendani wako una kisiki na wewe. Mwenyezi Mungu hufurahia. Katika baadhi ya athari, harufu tatu Mwenyezi Mungu azipenda. Harufu tatu Mwenyezi Mungu yuazipenda sana. Harufu ya kwanza ni mdomo wa alofunga. Ule alofunga mdomo wake huwa na harufu. Ile harufu Mwenyezi Mungu aipenda, lakini ni Mwenyezi Mungu, sio keti na watu. Mwambie sikia harufu yapendwa na Mungu, ni Mungu aipenda, mimi siipendi, usininukishe. Lakini na wewe usimtukie mtu kwamba mdomo wake wanuka kwa ajili ya saumu, kwambie we na wewe mdomo wako wanuka sana. Mmefunga, hata ukafunga basi, nenda kazenge funga ilo kanwa lako. La, jua hii ni harufu kwa Mwenyezi Mungu ni a'zamu inda Allahi min rihil misk, yapendekeza kuliko ile misk. Ya kwanza. Ya pili, harufu ya mke atokaye kupikia mumewe. Mke atoka jikoni unuka moshi, ngawa siku hizi hakuna tena moshi kwa magesi, au sio? Wanawake huingia jikoni wakapika na lipstick. Ukiingia ukamuuliza mke wangu, wenda harusini? Ni? Na kuona unjiseti? Kwa nini kijiseti ni? Hupiki leo? Na hivi niko jikoni mimi napika. Kila kitu digital. Metia wali kwenye sufuria umeuata. Metia mituzi sijui kwenye hankulwa hiye hizo meuata. Ye hungoja. Nazi pia siku hizi hawakuni, ni kiboksi. Tutafikiri wewe menua maziwa ya chai, kumbe ni nazi zile. Lau mwanamume usiposo mauzuri ukakatwa kana ngoja mpike chai, utapika tui. Ona? Kwa hiyo siku hizi wanawake wenyewe hupika na makeup. Hakuna tena ile mambo ya zamani mama zetu. Fuzi ya moto mpaka matafu yakamuma. Ndio wake. Siku hizi mwenye akia papa, alegesi hata kibiriti hataki, chaka, lishawaka. Lakini Mwenyezi Mungu kutaka kuambia wanawake, musione dhiki kunuka moshi. Mimi mkinuka moshi madamu mwatoka kuwapikia waume zenu, mio harufu naipenda. Lakini haimaanishi mwanamke nene andre chumbani atakulala na mumewe hunuka harufu za jiko. Haipendao ni Mungu, mume wako haipendi. Mume wako mtilie zikuba, mtilie sijui Haliudi, mtilie blue lady, mtilie nini na nini. Harufu ya tatu ni harufu, ni jasho la anayehiji. Jasho lile limtokalo le haji, sini walisikia ni baya, kwa Mwenyezi Mungu lina cheo. Inda Allahi makan, kwa Mwenyezi Mungu lina sehemu kubwa sana. Kwa hiyo wewe ukiona wale watu pale Arafa na zijasho jasho zao na uchafu uchafu, kuna watu mpaka Arafa usikia dhiki yeye ati do, wallahi natamani mmalize nkaoge. Yani wewe kuoga kwako muhimu kuliko kuwekwa ukiwa kwenye zile ihramu umezivaa, wewe andikiwa thawabu. Ukifa wafa wewe ni haji, utafufuliwa hali ya kuwa ni mulabbian. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema, yoyote yule atakayekufa ameherimia kabla hajajifungua na amali za hija, akifufuliwa tu itakuwa akisema labbaik allahumma. Bana we ni kiyama yeo. Bado yeo uko hija, watu huku kila moyo ambio labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika. Watu huyu vipi? Watu zigari, watu za zahma, watu za zaye mwenye makini. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika. Hai jamaa, tuko Maka, sisi tuko kiyama kwa sababu nyinyi mlikufa katika ibada ya hija. Lakini nadira kumwona mtu atamani mtu akuage hija, mwambie inshallah ukenda ufe ukoko.
Wewe unayapiza. He? Opportunity. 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 Wallahi neema. Asa kufa utakufa, huna budi. Usipokufa mako atakufa wapi wewe bichi? Alhamdulillah. Wewe angalia wale walokufa, mimi na wale. Wewe wafikiria watakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Yaani ule malaika amwambie man rabuka. Yaani wewe unauliza mimi man rabuka, mimi nimekufa kwenye kumjia Mola wangu, unauliza mimi man rabuka? Ikiwa mtu amekwenda kweli hija. Neema. Wallah neema. Wale wanaokufa kwenye msongamano, wale waliopijwa na makrini. Neema. Kiulizwa. Lipi lilokuleta huku? Sema mimi nilikuwa Maka, sijui nimefika fika vipi. Alhamdulillah. Lakini mtu usimwambie mtu. Sema ustadhi amesema neema, basi hata nikuombe neema. Mwate yeye atamani. Ya Rabb. Ikiwa mimi umeniandikia hija zaidi, sawa sawa, basi niandikia shahada katika haji. Kadhalika, kumbuka wakati ukisimama Arafa, kwamba kila mmoja yuko kwenye hema, wa Kenya wako kwenye mahema ya Kenya, kila mmoja atakuwa na mtume wake. Je, wewe utakuwa kwenye hema la mtume wako siku ya kiyama? Utakuwa kwa mtume wako? Si leo wewe umekwenda na grupu gani? Na mimi nimekwenda na Al-Qaswa, mimi nimekwenda na Al-Haramaini, si ndio? Na Nasefu mimi. Mimi na Ustadhi Zudini. Haya. Kule sasa hakuna agent. Kule agent kila maagent ni mitume. Yauma yati kulla ummatin bi imamihim. Kila watu watakuja na kiongozi wao. Je, wewe utakuwekwa kwenye kiongozi wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ulikimfuata? Ulikiyasikiliza matakwa yake? Ulikiyakimbia makatazo yake? Kiwa ulikiyafuata utakuwa nyuma yake. Sehemu msimamo wa Arafa ni msimamo na mawaidha makubwa sana. Waambiwa hakuna dhambi kama mtu asimame Arafa asikisha aseme, ah, lakini mimi kweli Mungu tanisamehe. Kwa nini asikusamehe? Unalipi? Madamu ni baina yako wewe na baina yake yeye. Ama ikiwa baina yako wewe na baina ya waja, itegemea sasa. Umemdhulumu mtu, sio wende Arafa. Mpe mwenyewe nyumba yake, mpe mwenyewe ardhi yake, mpe mwenyewe gari lake, mpe mwenyewe msikiti wake, mpe mwenyewe kitu chake. Lakini ni makosa baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Ukikuwa mkweli wewe ukamuonesha ya Rabb, ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutangaza siku ile akamwambia malaika, ushhidukum anni ghafartu lahum. Mimi nawashuhudilia kwamba nimewasamehe. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ma ru'ya shaytanu, hajawahi kuonekana shaytan, ahqara, mnyonge, wala adhara, wala dhaifu, min yawmi Arafa, kama siku ya Arafa. Shetani huonekana dhaifu sana. Kwa nini? Usema nimefanya kazi ya kanisa, nimewapoteza siku zote, leo wamekuja yuanza upya. Upya. Tena upya wenyewe kwenye madhambi, mema ndio yaendelea. Subhanallah. Neema gani? Kisha mtu neema kama hii, utamsikia mtu lalamika, ghali. Yaani lazima useme ghali, sababu hujui utakachokipata. Waarabu wanamsema, usema man talaba al-ghali bilbadhli la yubali, atakao kitu ghali hajali kuspend. Si utaona mtu atakwenda, kuna kijumba yao, kijumba kidogo, mimi nataka kuinunua hii nyumba, naambia milioni nane. Milioni nane. Akatoa milioni nane, si ndio? Wewe ukasema salala, mehadawa ule milioni nane nyumba ile. Kalipowaromosha jumba pale, yeye hesabu zake anazo. Ile milioni nane pangine miaka miwili tu ashaifanya nini? Ashairudisha.
Sasa yeye alikuwa hajali kutoa zile milioni 8 kwa sababu ajua atakazo kuzipata zaidi ya milioni ngapi? Milioni 8. Kwa hiyo kawaida hili man talaba al-ghali bil badli la yubali. Kisha wakatuambia tena man arafa ma yatlub hana ma yabdhul. Anayejua atapata nini hajali anachokitoa. Wewe ukijua mimi nikitoa hichi nitapewa nini hujali, sababu wajua mimi kisha baada yake nitapata nini. Lakini sasa wewe salala hija laki tatu na alfu hamsini utoao wewe tatu na hamsini utakazo kupewa ngapi? Vile hujui ndio kaona ni ghali, vile hujui ndio kaona ni ghali. Lakini ukiwajua Mwenyezi Mungu atakupa ngapi, ungeona ni ghali kabisa. Na siku zote toa ulionacho upewe usokuwa nacho. Siku zote jaribu wewe, toa ulionacho ili Mwenyezi Mungu naye akupe usokuwa nacho. Mwenyezi Mungu hotsangine utaka kukupa, lakini akiangalia mfukoni ile 100 takutolea sababu ya kupata 100, lakini ungeitoa ngezi ya mtu vipi bwana, kuna hii sadaka mzenge mtu yote. Mimi handa kutoa 100 umenipa hii 1000. Meniua huyo. Anijua huyo? Kwa sababu wewe umetoa uliokuwa nacho, Mwenyezi Mungu akakupa usokuwa nacho. Na katika kupewa watu hawafahamu maana ya kupewa. Mtu ona kupewa lazima upewe. Kupewa ni aina nyingi. Moja katika aina ya kupewa, mimi naweza kukupa shilingi 1000 hapa. Wewe ukaona mimi nimekupa. Ukenda nyumbani huyu mgonjwa una tumbo. Ule kitu au muma, ule zile 1000 ukaenda hospitali ukaongeza na nyingine. Wewe umepewa, umepoa, umepokonywa? Wewe umepoa, umepokonywa? Ukenda hospitali kupimwa huku na huku huku na huku 1500 zimekwenda. 1000 ile imefalia nini? Ile 1000 imefalia nini? Lakini saa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukusikitikia, ukenda nyumbani huyu kitwa humuma, huyu tumbo, ukamwambia huyu kunwa ino, huyu kunwa panadoli, tusikilizie mwanzo wakinwa tu, na mke akakubalia, sawa, hata tuwajaribu. Kuna mashwari, hukutoa hata shilingi 50, lakini umespendi 30. Ule mwingine alofanya ubakhili zimemtoka mara mbili ya zile. Mke wake takwenda naye wapi? Hospitali karibu ni hapa. Mimi nitaka kule Aga Khan sijui Mpandia. Twende angalie ki. Usikilize mlio kazitoa zaidi. Kwa hiyo kupewa ni aina nyingi. Kuna kupewa kutotoa, pia ni kupewa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia usipotoa kwa ndia yake utatoa kwa ndia isokuwa yake. Lao pangine wewe ungemsaidia maskini tu ile shilingi 100, Mwenyezi Mungu akakuondoshia maradhi mangapi ndani ya nyumba hujui. Mara usikia nini? Sijui. Hebu angalia, taa zimekata. Sijui nini, mwete fundi. Fundi akiangalia sijui nini na nini na nini na nini, 500 zimekwenda birashi. Na ulikuwa umsaidie mtu pangine 50 tu. Lakini wewe umekuwa bakhili, utaki kutoa kwa hapa, utatoa. Wewe ufikirie unena, sikutoa senti bure, mmempa fundi. Kwa nini umpe fundi? Kwa nini Mwenyezi Mungu asikuepushie dhiki za fundi? Sababu hukutoa kwa ajili yake. Ulikuwa bakhili kwa ajili yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia. Wewe angalia, kuna watu hucha kwenda hija, hatuwapizi. Lakini mara nyingi upatikana na yambo akatoa zaidi ya fadhali kama alikuwa anakwenda hija, alikwambia usiende. Kwa hiyo ukiwa nao uweza, usiogope uchaguzi, amua uende hija. Amua kuweko wewe hapa hakubadilishi matokeo, na hija baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ukiwa Arafa yua kwamba uko sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitukuza, na waja wote wakusanyikana sehemu kama hini,
Lengo na madhumuni ni atadharru ila Allah, kumnyenyekea. Na utasikitika ukaona watu Arafa wamekaa kutia story masaa mingi kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu masaa mingi. Bali kuna wengine wazungumza siasa ndani ya Arafa. La haula wala quwwata illa billah la aliyul azim. Wewe siasa yako zungumza namna gani utakuwa karibu na Mola wako? Kwa hiyo ni uzuri hata sisi wa kukifika kwenye kitu saa 11 huenda kwenye kawanda na mneni tukaomba dua ya jamii kwa pamoja. Hatujui kwa ajili ya nani tuweza kutakabaliwa. Mmoja wetu akaomba, mmoja wengine wakawa huleta amin. Wanaume kwa upande wao na wanawake upande wao. Shirikiana. Ngine wengine ukoona ni uzuri ni kuliko ukati peke yako. Yadullahi ma'al jamaa. Ingia kwenye wendani wako. Kuomba Mungu tu. Kumuomba yeye mwenyewe yamuelea. Asa hujui pengine wewe roho yako iko safi zaidi. Kwa ile roho iko safi wale watakabaliwe kwa ajili ya dua yako. Usijitenge na hujui mdhania mwenzako mazuri zaidi. Kisha kitoka Arafa mwenda kutupa mawe. Usione lengo ni kwenda kumpiga shetani zaidi ya kuipiga nafsi yako. Maana pale kuna watu mpiga kwa Pepsi, kuna wengine kwa viatu. Malun. Wewe maluni umetoka kwenu kuyahija, pengine huneni na babako na mamako. Maluni nani hapo? Wewe umekuyahija. Wewe na babako hamuneni, wewe na mamako hamuneni. Ha, maluni ni upi? Sasa iwe makusudiwa makubwa ni kuifananisha na Nabi Allah Ibrahim wakati shetani alipotaka kumghuri asifuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu akamtupia mawe. Na wewe nafsi yako ya kughuri watupa mawe pale, kama namna mnavyohisi wamtupia shetani uitupie na nafsi yako, kwamba nafsi kuanzia safari yangu hii kuja huku basi sikutuite na wewe. Kama nilivyoweza kumpiga huyo mwendani wako shetani, na wewe sasa naanza kupiga mawe. Kadhalika tia azma, nuilia, utajitahidi insha Allahu Taala kuwa mbali na shetani na kuwa karibu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama nilivyoweza leo kutupa haya mawe na kuomba utupe kila hadhi ya nafsi yangu katika maasi, uitoe niitupe hapa mahala alipotupiwa shetani. Na napenda kuwahusia wale ambao wamekwenda hija, ikiwa wanaweza hata kama ni usiku wende wenyewe wakatupe. Spende bwana nitupia wewe, nitupia wewe. Amaliza hija kila ukiwa waweza nenda. Huwezi masala mbali. Manake waweza kutupa mtana, waweza kutupa jioni, waweza kutupa usiku. Na haina kwamba ati kutupa mtana ni bora kuliko kutupa usiku. Wakati wote ni sawa. Muhimu wewe ufanye lela kutupa. Sema Saudia nao wameka zikwazo. Humwekea mtu, hela humwekea mtu. Saa 5:30 ndo wao watiwe ndio wakatupe. Yua, kutuona Simba Afrika mbeusi, wakatupangia saa 5:30. Yua, yua liko 45. Unguta kwenda kuuana ni kupi? Yua kali. Weza kukwepa, kwepa. Sende wakati kama hono, dharubu. Tatano jamani ni dharubu. Siku za yua. He, he, he. Na sisi kule tuketiko Tokomeoni. Mwendo wa saa na robo. Au saa na nusu. Wewe ndio kutupa mawe tu. Tana kumbuka. Mwaka ule kuliotokea ale mambo yaliotokea. Kuna bwana mmoja alimuemo. Alikuweko kwenye ile zahma. Akala dharubu kiasi kidogo. Lakini zake chembe chonye kunena zilikuwa bado, zilikuwa ziko.
alipokuya mato yamemtoka, utafikiri ni ndikafiri memezwa na mlango, yamemtoka. Baada ya dharubu zile akapotea, na kupotea kwenye, na kitu ni hiyo kitu kwenye saa saba kuya nkaribia magharibi tabani. Sasa menena mpaka mate yameanza kumkauka. Baada ya kutulia umwambia inshallah haya matokeo tu yao yametokea, kesho tapanga uzuri. Akanena sikizeni, licha nkwenda kumpiga shetani hata kama nkumbusu mtume, mimi mtanisamehe dharubu ile yule leo. O shetani mwenye zita naenda kampija huko. Dharubu nilokula yeo, mimi siinui tena guu hapa, shampija yote yote. Mata kuniua nyinyi, meona mimi mwenyewe mauti hapa. Ona, ngino ufenyisha mambo ya kawa mazito bana. Dharubu kweli kweli. Lakini, pia na sisi wenye kuwapeleka tutaka tuwataradhilie. Kuna watu wengine watu wazima, wazee, ambaye hawa wazee bwana tutakwenda na usiku. Hawa zijana kwenye umri wa miaka 40 kwenda 30 angalau zijana wataweza kustahimili, au sio? Lakini tukue kama kina Msaleh ba Mafrush. Yua lote lile. Utakwenda kuwata ndiani. Kwenda yeye hawezi, na kusimama hakusimamiki, manake hakuna kivuli. Hakuna mahala utaisita. Ni mahema ya ndani wako ukitaka kuingia. La. Ente manta minana. Wesi katika sisi. Mimi Muislamu. Wewe toka Kenya. Hisi lawa Kenya. La haula. Yua kali. Taki kuyua ilo. Kwa hiyo, ukiwa waweza kufanya ibada, kila ibada, jitahidi uende ukafanye. Huwezi, yale masala mbali, utawakilisha. Mwenyezi Mungu atakubalie. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari. Wale kuwa na azma Mwenyezi Mungu awatimizie. Na wasiokuwa na azma Mwenyezi Mungu awape azma na wainulie hatua. Na wameweza kuwahi kwenda kuhiji, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Wamezooa Mwenyezi Mungu awape kupendana. Ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu awape wake wenye kheri. Na watakao kuoa Mwenyezi Mungu awatimizie zile harusi zao. Ata mwenye mmoja atakawa pili ndiye ile ile aliyofuata ya kwanza na afuate. Sio ni tuombea atakaye wa pili. Haya, ukitaka wa pili Mungu akupe. Ukitaka wa tatu akupe. Ukitaka wa nne akupe. Muhimu hao wanawake watakubali kiwa wewe atakawa pili. Maana kosa kubwa kwa wanawake, ukitaka kuiwa wewe, ukimuuliza mwanamke ni nini kosa la jinai mume kwa mwanamke analolifanya, atakwambia nkuoa mke wa pili. Kuoa ni kosa la jinai, wanawake hakubali. Kwa hiyo ni sisi kuomba Mungu, ya Rabbi, walainishe wanawake wakubaliwa kuolewa wawili wawili, ingawa ni maslahi yao si maslahi yetu. Mimi nawaambia wanawake, kuolewa mke wa pili na watatu na wanne ni maslahi yenu. Kubali kuwa wa pili, kubali kuwa watatu, kubali kuwa wanne, lakini nakupa wasia, usikubali kuwa wangapi? Watano. Wala takunil khamisa fatahlika. Mtume anasema usiwe watano utaangamia. Madamu mume ana mmoja, kubali wewe kuwa pili. Ana wa pili, kubali kuwa watatu. Ana watatu, kubali kuwa wanne. Usikubali kuwa watano utaangamia. Wenye zijana Mwenyezi Mungu awasulihishie zijana zao, wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape zijana, wenye wa kiume Mwenyezi Mungu awape na wa kike, wenye wa kike na Mwenyezi Mungu awape na wa kiume, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.